Should not be. Shouldn't be. Serema. Time to eat. Wewe wangu sheri, mimi wako mama, sio nia yangu we masikini, uamuzi wake Mungu mama, ufukara sheri, sikile mama. Tishu walikuwa wamezieka hapa last time, walizitoa. Sunne pilipili za kawaida. Sio nia yangu niwe masikini, uamuzi wake Mungu mama, ufukara sheri, sokele mama, mama, mama. Za kufanya nini? Za kung'oa nini? Za kung'oa hizo, whatever is called. Oh, beautiful lady. Beautiful, beautiful. Hiya. Tunaenda kununua nini kwanza? Toilet nini? Hizo tissues. First of all. Because I think that's the first thing we really, really need. Okay, there is something here called Kasho. I don't know if it's Kasho or is it Kwasho or is it Kasho? It's £4, almost £5. I don't know what they are. I have no idea what they are. Should this, what, how much is this?
Ishineke, 13 pound. Raba shakataba. Gee. It's getting more and more expensive. 100. More and more and more expensive. This 9 pound. Supreme. Where's the price of Supreme? All the price. Tuchkwez. I can't see their price though. This one's. Sioni price yao. Siju kama unaiona. Supreme. I don't know how much it is. Can you see their price? Luxurious soft. Luxurious soft is £3.50. See a price. £3.25. Aisle to aisle. What next? Next. Hey, mwenzangu huyo yenda kufanya mazoezi. Mwajuma yenda kufanya mazoezi. Ama ametoka. Ile kitu ilikuwako ni orange and pineapple. And it tasted good. But how come this is small? That was much bigger. Kama tuchukue hiyo ndogo. Mwajuma is a YouTuber. Mwajuma is a YouTuber. Professional YouTuber. Okay? Yeah, now subscribe, like, share. And leave a comment, okay? Because I am a YouTuber. I am a YouTuber. That's fine. There's big ones here. Or maybe they're inside this aisle. Pineapple and orange. Hakuna? No way to be seen. Ish! Mana ngoma ngadana. Mana ngoma tiekana. Kama iko kwa hiyo aisle, then kuipata is gonna be difficult. Hii ndio ile kitu ulinunua ama ni tofauti? Haya, what's that? Alarm. Alarm.
Camnueso, Camnueso, Camnueso. I don't wanna show Camnueso. Kama ziko hapa na naona yule amebeba juice. Labda yozipeleka. Ray anapenda zile short biscuits. Can you see custard? Ama ndio zile pale. Custard biscuits. Ray anazipenda hizi. Sijui ni pesa ngapi. 60 pieces. Ongeza kama wataka. Oh, umepata hiyo orange? I am a YouTuber. I am a YouTuber. Yes, I am. I really don't know chenye tunatafuta. Oh, sukari. Hatuna sukari. Majani tuko nayo. Tea, coffee. I think sugar is on this. Sugar is here. Kitu ambacho nataka nyingine ni sardine. Kwa sababu I can't see myself going to Lidl, to Aldi. I can't even go to Aldi ama Lidl, whichever shop it is. Jamani, rai wangu wapenda chapati jamani. Na vile mimi ni convive. Nikizipika mashallah, maskini wao yasherekea. Mama mwenye ni mvivu hatari. Na wewe pia utapika mahamri. Manake karibuni tutakuwa na sherehe ya kufurahia watu wakienda Kenya. Sasa lazima tuwaburudishe. You know? It is what it is. It is what it is. Tufanye sherehe. Oh dear. Jamani, kuna masubscribers kibao hapa. Shida ni hiyo kuzungumza. Ujue tu utaanza nao vipi. Sukari tuchukue hii kubwa ama? Nayo ni maradhi haya ya Rabi Mola wangu. Maradhi. Astaghfirullah. Nisha. It is well. Mayai, wahitaji? Na yale ambayo alikuwa kwa nyumbani, mimi ndo nimemaliza yale alikuwa nyumbani. Pesa ngapi? Shilingi mbili kasoro. Nishajua kuchukua ninio vizuri. Nishajua kuchukua vizuri mwenye na shukuru. Kila siku. Every day I'm learning something. You know what? I used to go to aisle after aisle. Situnde tukangalia kama tutapata zaitu aje sardini. I used to go to aisle after aisle. Ndiyo nisikie raha kwa roho yangu. Nisipofanya hivyo sisikira. Hello, natafuta sardini ama natembea tu? Makerel. Sardini ziko wapi? Yesu. Can you see? This is a Johnson only. Bei ghali. So hii inamaanisha nini, by the way? Sijui inamaanisha nini.
Mi nilikuwa nanunuanga hizi za Jones. Na ni bei? Kwa mbali. Nafikiri tutahitaji maziwa moja.